yes, yes. Bwana usiweke kwa hiyo namba. Weka kwa hii, weka kwa hii. Yes, weka kwa hii. Yeah, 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 weka kwa hii. Hiyo nyingine. Ya, hiyo nyingine imeji hapo hiyo nyingine unataka kuweka. Weka kwa hii. Yeah, yeah, yeah. One minute I'll call you. Yes. Hey, how are you? Kopoa. You're looking good. Sant. You're looking good. Wanakujaje? Wanakujaje? Suzy. Suzy. Una jina moja kama mosquito. Eh, mimi naitwa hivyo, Suzy. Naitwa tu Suzy, eh. Na unajua mimi napitanga hapo, nikinyanga parking na kuonanga. Yeah. Oh, you're ni poor. You're ni poor. You're very cold. You're a savage. How are you practicing? I'm practicing. Okay. Sasa niangalia hata nione nijue naongelesha nani. Naweza kuwa naongelesha mtu mwingine na I'm mistaken identity. Who are you? Oh, you're Suzy. Yeah. So, mimi wanaita Mayoyo. I'm just a humble guy. Yeah, humble guy doing big things. Yeah, yeah, yeah. See, we don't to see waste time. Niweke tu hapa. Nikuwekee nini? Niweke namba tu hapa. Hakuna haja tu waste time. Mbona nikupe namba yangu? Zungushane all day, all night. Niweke namba tu hapa. Mbona nikupe namba yangu? See number, see we communicate. Wazo unafanya kazi gani? Mimi ni mtu wa kupata na kukosa tu. Unajua mwanaume ni kupata na kukosa. Mbona nikupe namba? Like sina reason ya kukupea namba yangu. Okay. Wacha mimi nifanye hivi. Wacha ni toke na Range Rover yangu kidogo. Nirudi. Ati umesema aje uko na Range Rover? Nimesema. Oh, hiyo Range Rover iko hapo chini ni yangu. Na hiyo Range Rover inakuwa hapo chini ni yako? Wow, ni yangu. Unajua mimi nilikwambia ni kijana mdogo just doing big things. Eh, si uni drop leo huko Kamkunji? Eh? Uni drop Kamkunji. Kamkunji tu. Eh. Ah. Huko unajua mimi sipendi ku deal na mabibi za watu ama manini. Ah, mimi si bibi ya mtu. Unaka bibi ya mtu kiona. You're not dating. No, kabisa. You're not dating kabisa. Si date, I'm single. Oh, hiyo sasa ni kupea mtu na ni mtu hauna. So, umesema nobody kabisa. Ah, okay. Gari, unataka nirudie mara ngapi niko single? Ah, nikujua. Unajua mimi sipendi kupigana na wanaume wengine by the way. Sasa utapigana na nani? Oh, sorry. Mimi kwanza hata naishi kwetu. Ah, bro. Ni hapa. Kuja bro. Ni hapa. Surprise. Hapo ndo rooftop. Eh? Hii ndo rooftop. Kakangu. Bro, manzi. Mission accomplished. Ndio ulinituma. Ni chanudu vile kumeenda. Nimemaliza. So umejisikilia mwenyewe. Amesema ana mtu. Wewe sijasema sina mtu. Umesema nini? Sijasema sina mtu. Nimesema sina mtoto. Ana mtu. Wewe. Amesema ana. Ndio chali yangu. Amesema hana. Eh. Iko wapi evidence? Vile tulicheza? Ilikuwa nini na imani ile Range Rover? Tulicheza. Haki baby sijasema hivyo. Mama no few. Nimesema sina mtoto. Mama no few words. Baby haki sijasema hivyo. Ile Mercedes ilikuwa ngapi? Sasa una believe mtu na ni mjinga. 5 million. Sasa una believe mtu. Inafika ngapi? Hapana ningeelewa bro. Una believe mtu. Una believe mtu. Kwenda bro. Beba kiu usiniache. Mimi sijamwambia ile bala zile baki jua. Na acha nikwambie madam, fanya hivi. Ah wewe toka hapa. Kama uko na mtu toka hapa. Kama uko na mtu Nairobi toka hapa. Enda.